Sasa hivi Martin, ile jambo ambalo tutaongelea kwa sana leo hii ni masuala ya COVID-19 ama ukipenda coronavirus. Na siku ya jana rais ametangaza kwamba shule zifungwe zote. Amependa paka Ijumaa shule zote zifungwe, alafu zile kampuni na parasara za serikali ambazo wanaweza fanya kazi wakiwa nyumbani, basi pia wafanye kazi wakiwa nyumbani. Now, kama inchi, can we handle a lockdown? Itakuwa kumu kiasi. Unajua 70% ya zile kazi wa Kenya wanafanya, hawezi zifanyia nyumbani. Sasa kama hivi utatangazia station hapa nyumbani, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu, lazima uje hapa. Na ukitangaza sio wewe peke yako. Najua kuna wale watu wa background, wale producers, wale wafundi wa mitambo. Naam. Wengi. So unajua watu wakisikia hewani, sisi ni wale tuko katika the tail end ya hiyo process. So kuna watu wengi sana ambao husika. Na ile kazi ambayo wanafanya nyingi haiwezi fanyika bila wewe kuja hapa. Naam. So unaona inakuwa ngumu. Kuna wale ambao wanafanya kazi kama za mjengo. Unajua hao huenda mtu anatoka Kibra anaenda mahali anaenda kufanya kujenga ama kuosha nguo ndio aweze kupata ile riziki yake ya kila siku. Na sasa hiyo hawezi fanya kikwa kwake. Sasa lazima aende mahali anatakana afanyie kazi. Pili, anapofanya kazi ndio anaweza kulipa. Na sasa ukimwambia aketi nyumbani atakula nini? So haya ni baadhi ya masuala ambayo lazima tunaposema yale tunayosema lazima tufikirie. Na unajua uongozi ni mgumu. Na rais wamejaribu na wale ambao wako na ile subcommittee ya cabinet, ile emergency response team. Na lakini lazima wafanye bidii zaidi. Na ningependekeza watengeneze team, a smaller team ya experts. Na sio kama ile wazee wale walijazwa kwa BBI. Unajua wamefanya kazi nzuri ndio. Nilienda huko siku moja nikienda Laiko mahali walikuwa na present. Nikaona wanachukua maoni vizuri. Walikuwa structured. Lakini najua baadhi yao miaka kidogo imesonga. Sasa hivi unahitaji a team, an advisory team. Unajua wale wako na ile ni kama cabinet subcommittee ambayo wametengeneza. Na najua watu wengi wale wa serikali husikiza hii radio. Najua program is very popular. So lazima watengeneze team across the board. Unaleta wasomi, unaleta unions, unaleta watu wa makanisa kiasi. Yani wahusika. Yes, wale serious stakeholders. Mm-hmm. Na wasijaze, unajua hao shida wakisikia hiyo wataenda kujaza. Raila atachukua wake 20, wajaze wajaluo na wafuasi moja hapa na pale. Naye Uhuru ajaze yake Mount Kenya. So kwa ajili wanaangalia ile pesa ya kupora. Sasa, you know, this is a cut to a crisis na engine yetu. Unachukua watu hata wale ambao hawaelewani na ambao unaona wataweka wata add value. Naam. Unajua hili janga ni kubwa. Na impact na zile implications zitakuwa kubwa zaidi. Unajua kama uchumi itaathiriwa pakubwa. Na tunapoongea sasa hivi unajua kama ile flower industry inaanguka. Kwa jumla unajua asilimia yeye na wafanyakazi wale wote ambao wanafanya hapo sasa hawawezi. Unajua maua huenda Europe. Na Europe karibu yote unaona wanaanza kufunga mipaka. Rais alitangaza jana kwamba inji yote ambayo iko na corona ndege zao hazitakuja hapa unless naleta Mkenya. Sasa inamaanisha kama ndege haziwezi kuja, hawa pia watakubali ndege zetu ziende huko. So inamaanisha kama maua hayataenda. Na kufikia last week reports zilikuwa zinasema 70% ya maua ilikuwa haiwezi enda. So inaozea pale zile farms. Sasa ile maua ambayo ilikuwa imetengenezwa zile dawa nini ile yote ambayo inashughulika inahusika ndio maua itengenezeke, hiyo yote inaenda west. Wale ambao wanafanya kazi hapo hamna kazi. Jambo ambalo zile loans ambazo wamechukua hizo farms zitalipwa namna gani? Jambo ambalo nilisikia Martin, can we handle, tunaweza kudhibiti kukaa peke yetu kama tumejifungia huko ndani ili tuweze kucontain, ama lazima tuitishe msaada kutoka nje? Lazima unajua shida sio ya Kenya peke yake. It's a worldwide problem. Na lazima tuitishe usaidizi. Uliona Jack Ma akisema juzi walikuwa nasaidia baadhi ya inji. Najua hata tunavaongea sasa hivi zile kits za kutest tuko na 200 peke yake. Only 200 the whole country. Na unajua mtu mmoja anahitaji 4. Sasa hizo zinaweza test watu 50 peke yake. Sasa ukiangalia wale watatu tayari wametumia kits kama 10 na 12. So zinaendelea kupungua. So na, lazima tutafute tuitishe msaada na kutoka kwa marafiki zetu wa kutoka nje. Na pia serikali iitishe iagize more kits.
So that na wale wafanya wahudumu wa afya wakuwe prepared, wapewa zile mask, wakuwe prepared psychologically, wakuwe trained. So masuala haya yote, na Wakenya uzuri tumekuwa na information inaenda, but bado lazima, unaona vile walikuwa nafanya yale manene ya huduma namba. Uliona ile nguvu ambao walikuwa wanatelea na mkazo eh. Sasa magari ikatolewa kila mahali, ikaanza kukimbia ikilazimisha watu kuchukua huduma namba. Tunatarajia pia wachukue kama nguvu hiyo nguvu kama hizo, msukumo kama huo, waweze kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajua COVID-19 ni nini, hiyo coronavirus disease 2019. So wamuelezee hiyo COVID ni nini na hatua gani mtu anahitaji ili aweze kujikinga nayo. So bado wamejaribu, unaona hata makanisa, jana ilikuwa kanisa na hapo Don Bosco, hapo hili ile holy water hamna. Ile unajua ukiingiza wa Katolika hukua na maji. Mimi si Mkatholika lakini huenda huko. Ukiingia kuna ile holy water. Kwa ajili ya manena ya usala ya afya hamna sasa. Maana ukiangalia watu wanachukua ile msalaba sasa hamna hiyo. Ile holy communion huwa mara nyingi wanakuwekea kwa mdomo, sasa hamna. Unawekea kwa mkono. Ile ishara ya amani, unajua ishara ya amani huwa salama. Hakuna salamu. Hata hapa unaona sijasalimiana. Hata wakati nimeingia, nimefungia tu nyagoka mkono na hata hivyo hivyo. Hamna ile salamu ya mkono. So hata kwa nyumba hakuna hiyo. So mimi na mke wangu pale nyumbani pambaja. Hapa hiyo sasa wewe unajiexpose. Tunaweza kukosa wiki ijayo tusikie umeenda. pengine Martin, are we panicking kwa sababu you know like kama masuala ya dini ambao tupasi kuingilia sana, are we supposed to panic so much mpaka sasa inabidi yani hatuwezi peana ishara ya amani, you know, like pia mambo ya dini hayafuatwi. Maana kuna picha pia tunaona kwamba Waislamu wakiswali wao wanafaa waungane pamoja kama kwenye mstari, lakini tunaona picha zinaniambia kwamba wanaswali kando. Are we in a state of panic as a country? Kuna wale wamepanic na moja ya ile appeal ambayo rais alitengeneza ni kuambia watu wasipanic. So we need to be proactive. Na unajua hatuwezi ngoja kuwa reactionary. Tunangoja, hatuwezi ngoja ugonjwa uendelee kusambaza sasa tuanze kimbia. Tuanze mapema. Uliona hata vitanda zimetengenezwa. Na ndio nimesema kama zile kits lazima waongeze the number of kits. Na pia wahakikishe manene hygiene. Hata hapa umeona wameweka hiyo sanitizer, wameweka, you are being proactive. Si ati tumesema iko corona hapa. Lakini ni vizuri unachukua zile hatua za kuhakikisha kwamba hauwe ile exposure haiko. So ni vizuri watu wanajua, na unaosha mikono na kisha hata mahali ya kuswali. Ni vizuri, unajua Mungu husikiza maombi pale popote huko. Hata ukiombea kwako Mungu anakusikia. So kama ile kukua kwa crowd itakuexpose, basi wachana na hiyo kwa muda. Na kama unaenda kwa kanisa, basi unachukua zile precautions so that hatukui exposed. So nafikiria hilo ndio kitu ambacho tunajaribu kuangalia. Lakini kitu muhimu pia in terms of being proactive, lazima tuangalie zile biashara. Unajua biashara nyingi sana zitasambaratika. Nikiangalia kama kiekonomia mimi nimekuambia lazima watengeneze timu ya a team of 40 ambao watakaa informal, you form something like a task force. So, na wasijaza wale watu, unajua rais sasa ndio leadership, watu wote wanamwangalia. So na hata sasa wasahau hii tofauti zao za kisiasa. So uliona jana akisoma statement na DP hayuko pale. Sasa hapo watu unajua this is not a time you put all your differences aside. Uliona hata wao wameenda huko na number plate imeenda upside down. Sijui kama hata walikuwa wameingiza baridi. So wanasema ni ishara kwamba rais anakuja na bari mbaya. Ni panic. Na kama hatembei na official car basi anaweka number plate vile ndio watu wajue kwamba. Wanaweka sasa baadaye ndio wanarealize. Ana unajua maneno ya mtandao ni mbaya. Lakini kitu ambacho tunaomba Wakenya wasisambaze habari za uongo, katika mtandao. Kama haujui basi nyamaza. Nyamaza. Na wale wataalamu tunawasomi wa kutosha. Nimekuwa naona hata niliona kwa runinga hapa last week kuna daktari mmoja mleta Lois Ombaju yule msomi wa chuo kikuu cha Nairobi akieleza haya maswali vizuri sana. So tunataka wale wataalamu ambao wanaelewa haya maswala wakuje kwa mitandao, kuje kwa redio, kuje kwa runinga waelezee wa Kenya. Martin, ili swala la rais kufunga anaitisha baadhi ya wafanyakazi wa serikali waende nyumbani, unajua kwamba wafanyakazi wa serikali huzembea kazini naturally.
wengine hawaji, wanakuja ikifika saa 5 wanaenda zao kufanya biashara zao. Hii rais kusema kwamba kama unaweza fanya kazi nyumbani, kaa nyumbani. Do you think kwamba itakuwa crisis sasa na zile huduma ambazo tunahitaji kama wa Kenya za passport, birth certificate na masuala mengine mengi ndio itakuwa imezembea zaidi? Unajua hapo ni changamoto because watu sasa wale ambao wanapenda kuzembea wamepata sababu nzuri sana ya kukua nyumbani. Hata kama unamwambia anakuambia walisema kama sisiki vizuri nisi. Sasa unajua wewe hauna njia kuthibitisha kama wewe mkubwa yake. Kama rais alisema wewe ukikuwa mgonjwa ufanyie kazi nyumbani. Sasa wewe mkubwa yake utamwadhibu namna gani? Unaona hata mahakama sio wamesema ni kama iko wame scale down. So ni kazi ndogo sana inaendelea huko. So inamaanisha wale ambao ni wazembe na wale ambao wanapenda kutumia visababu. Because they'll take advantage. Sasa wamepata sababu nzuri sana ya kukaa nyumbani. But ni majukumu yapi? Unajua hatujaenda inji yetu hatujaenda full digital. That maswala mengi yanaweza fanyikia nyumbani. Hatujafika huko. Mambo mengi ni lazima mtu wakutane, mambo mengi ni lazima watu waende kwa ofisi. So ni culture ambayo kidogo inaanza kuondoka, lakini bado hatujafika huko. Na itachukua muda. Unajua inatakana tukidigitize, tukienda masuala mengi tunafanya online, sasa inakuwa tunaweza kufanya mambo. Mikutano inakuwa minimal. Ama ile unaweza fanya teleconference, tunaweza kuwa kwa ile video conferencing, alafu tuna wewe uko hapa na mimi niko pale na tunaongea na tunafanya mkutano. Hatujafika huko. Lakini ni wachache ambao wana hiyo capacity. So na hata ile culture. Najua watu hapa mkitaka kudiscuss kitu lazima muende physically. Mkutane, mkae hapo kwa hotel ama kwa ofisi, muweze muongee. So itachukua muda. But with time tutaanza kuangalia tujue tutafanya nini. Lakini generally it affect service delivery. Na nimekuambia uchumi itakuwa na shida. Unajua zile revenues zitaenda chini. Na umeona kama inji zingine kama Italy zile mortgage wame suspend. Na pia zile utility bills, stima, maji, national government inagharamia. Sasa kwa nini serikali yetu isifanyie hivyo? Kwa sababu swali sasa tunauliza mwezi. Because swali ni kama watu wale hawaendi kazini watalipa hizo bills namna gani? Because stima lazima ilipwe, maji lazima ilipwe. So hizo utilities DSTV ilipwe. So italipwa namna gani? So serikali hapo inafaa come in handy kusaidia. Sasa haya ndio maswali lazima tuulizane. Na nimekuambia hata kuna wale wamechukua loans. Wamechukua vitu, wamepeana pesa wakalipa kama vitu ziko China. Unajua 21% ya ile imports zetu costing 370 billion ni za China. Na tayari China iko kwa lockdown, vitu zimekwama. Wewe ulichukua pesa kwa benki. Zingine zimekwama kwa port, sasa haziwezi toka. Zingine zilikuwa kwa meli hazijafika. Zingine zilikuwa kwa factory na ushalipa. Na factory ikafunga wakati umepeana ile order. Sasa haziwezi toka huko na wewe uko na loan hapa banki na kukimbiza. So ni maswala haya ndio nakwambia rais anahitaji form mara moja. Sio hii rapid response team ni nzuri kwa ajili inasaidia ku handle the medical. Lakini yake technocrats. Lakini kuna technocrats wale ambao na ni wasomi across the board. Ambao watu wanaweza ku advise yeye ambao wanamuelezea hapa tufanye hivi. Na wanakutana on a daily basis na wana anticipate. Ni jambo ambalo litatusaidia utazuia hii so that you are able to mitigate some of those issues. Tujue wale wako vulnerable sana. Tutawakimu namna gani. Marekani ni mwana umechagua jamaa mmoja ambaye anasimamia swala hili zima la corona na kuhakikisha kwamba linadhibitiwa. Hapa Kenya pia inabidi tutafute appoint mtu mmoja katika team. Mtu mmoja unahitaji watu kadhaa so that from various sectors. Unakuwa na union moja mbili, unakuwa na wale wa afya, unakuwa na mtu kutoka sehemu hii ya wasomi, unakuwa na watu kama wasomi kama Kinandi wanaelewa masuala ya kiuchumi. Na usiangalie wewe alikuwa anasa alikuwa ananipiga yani, so tuwache. Wale ambao wata add value, na ndio nimekuambia usijaze wazee kama wale alijaza BBI so that waweze kukaa chini wana advice rais on a daily basis paka wakati hii maneno yote itakuja. Nikipenda tuongelee swala la haki. You know there's access to justice, na katiba inakupatia nafasi ya kupata haki wewe kama Mkenya. Mahakama imesuspend baadhi ya kesi zake, tuseme nyingi tu, na Maraga amesema kwamba watu wafanyie kazi nyumbani ambapo haiwezi endelea kule nyumbani, maana kwamba kesi nyingi zitakuwa zimekaa kwa muda. Hawa wafungwa ambao wako rumande, wafungwa ambao wanaendelea kesi zao, will there really be justice in this country now that itakuwa swala corona limeingia hivi? Unajua lazima pia tuangalie justice cuts both ways. Yule mwenye ameshtakiwa ana rights.
na pia wale ambao wanaenda kotini, wale ambao wanaku exposed, wale wahudumu na kina nani, pia wana haki ya kuishi. Sasa unajua tuki expose hawa mahakimu na wale wafanya watenda kazi huko, waende wapate virus wakufe, hawatakuwa huko kupeana haki. So zile rights zao lazima ziangaliwe. Mahali kidogo niliona Chief Justice na wale National Committee on Administration of Justice walikosea. They should have involved LSK. Because wangeita Harvey na watu wake, hata kama si team yote, but at least Harvey should have been called, the new president wa LSK. So that, because hawa mahakimu wote unajua ni wakili, unakuwa wakili kwanza ndio ukue hakimu. So that, because they are the greatest stakeholders kwa masuala ya haki. So wangeita hao wa discuss hii, so that they give their input. Because wamesema ni 2 weeks, but unajua kwani 2 weeks watakuwa wamemaliza maneno ya corona? Hatujui kama hiyo 2 weeks hiyo maneno, hata pengine hiyo itakuwa imeongezeka zaidi. Like, although ni precautionary measures ambayo wamechukua, na kitu mzuri wamesema zile bail na bond watajaribu ku review terms ili zipeane wale polisi chini, wale ambao hawajafikishwa mahakamani wanaweza kuachiliwa kwa cash bail ama free bond, police bond pale police station. Wale ambao wako kwa remand na ile pesa pengine uliyekaa milioni moja wanaweza punguza maybe kwa 500 ama 200, wanapunguza ile cash bail ndio waweze kuachiliwa, so that you lower the terms ndio watu wasijazane huko. So ni baadhi ya zile maneno tu ambayo itafanyika, lakini nafikiria zile wamesema zile cases ambazo zitakuwa zinafanyika ni zile serious crimes na pia zile cases ambazo zinaenda under certificate. Unajua kuna zile zinaitwa certificate of urgency, zile zina haraka ambazo zinatakana zisikizwe, hizo pekee yake ndio zitasikizwa. Lakini mahakimu pia watakaa pale na judges wakisikiza, wakiandika majudgment. Unajua kuna cases zile ambazo umemaliza imekwisha lakini haujapata fursa ya kuweza kuandika ile judgment. So unaweza kaa pale uandike zile judgments, uandike ama zile nyumbani. Wamesema hawatakaa nyumbani. Lakini zile conferences hawataenda. Zile ile wanaita colloquia, ile wanaenda wanakutana huko, wana exchange, wanajadiliana wiki mbili, wanaongea hapa tulifanya hivi. Hiyo sasa hamna. Kama mfungo kwa seminars hamna. Kama mfungo kwa kurumande. Nimeambiwa bwana huwezi access sahi kwa sababu ya hii COVID-19. Je, nina haki ya kusuu kwamba bwana mmenipotezea muda mimi? Sasa utasiu nani, mahakama gani? Mahakama hakimu hawako, sasa wako na hawafanyi kazi, utaenda kustaki nani? Hiyo so unajua that is futile. So baada labda ya normal operations, lakini unajua hii ni emergency, haijasababishwa na Chief Justice na haijasababishwa na majaji ama mahakimu ama wakili. Those are exceptional circumstances. No. So hauwezi sema hawa ndio walisababisha. Umeona hata zile safari, unajua watu wetu wanapenda kwenda safari. Unakumbuka wa Kenya siku moja akisema rais ni mtalii. Hawezi enda, na alikuwa amepangiwa aende Italy, huko Rome kwa pop. Hawezi enda. Wale wanapenda MCA mara wameenda zijupe yenye mwingi rudishe kwa nenda. Wengine waliona anaambiwa arudishe pa DM, anaanza kuteta hata alikuwa ametumia pesa. Pesa ilikuwa ya kutumia Marekani, umetumia namna gani? So hao wote sasa hawataenda. Watakaa hapa na tujenge taifa. So we minimize the travels na zile seminars, conferences, hizo sasa zimepigwa marufuku. Martin, is it a wake up call to the government of Kenya na pia wabunge na wanasiasa? Kwani tumeona kwamba wakipata shida ya kimatibabu wanakimbia nchi za nje. Sasa hivi ni vigumu sana kutravel nchi za nje. Is it a wake up call kwao wakishaomba wanatengeza facility hapa nchini Kenya ambayo zinaweza kuhandle hata ile magonjwa ambayo huenda kusiku huko nje? Natakana wajue ultimately lazima tutengeneze facilities zetu hapa. Unajua ukienda kama India, ni vigumu sana kupata watu wa India, hata viongozi wanatibiwa in those public hospitals. Na ukiangalia hata unaona watu wengi sana hapa wanatoka hapa wakienda India kwenda kutibiwa. Na unajua Medicare is very affordable. Alafu unajua wana vile viwango. Kama wewe ni tajiri unaenda hospitali ya matajiri, lakini treatment ni ile ile, unalipa hela ya juu. Lakini mtu wa kawaida analipa hela za chini, lakini bado anapata matibabu yale yale ambayo wewe tajiri unapata. Healthcare which works and affordable. Unajua hata chakula huko, because of the class system, wale wa chini hawalipi gharama ile mtu mkubwa analipa. So na watu wamekubali, na unaona unahudumiwa ipasavyo, na hospitali iko safi. So ni wake up call, lazima sasa viongozi wetu wahakikishe kwamba tunakuwa na facilities. Wengi hukimbia wanaenda Europe na Marekani, hizo nchi zote wanaenda kutibiwa, na South Africa zote hakuna ile haina corona. Because kufikia leo asubuhi nchi zimefika 153.
So na bado zinaendelea kuongezeka. So ni wapi sasa utakimbia uende? Na huko kwote iko ugonjwa huko na iko shida, wako na lockdown. So hata ukienda hautapata ile huduma. Unaweza kwenda huko stranded huko nje hewani, unashindwa, hawezi rudi na hawezi enda nje. So hawezi toka hapa. So ni vizuri we improve our facilities. Pili, unajua madawa yale tunatumia mengi hapa, zile generics zinatoka Pakistan na India na China. Sasa huko kwote iko shida. Sasa tutakuwa na challenge ya madawa. Bei za dawa haswa zile generic zitaenda juu. Zile original drugs zinatoka Europe. Na Europe ndio hiyo unasikia kuna maneno. So lazima vile viwanda vyetu ambavyo tulikuwa tunawaacha zinafunga. Because some of the companies zinakuwa zina operate hapa, tumeharibu ile environment ya manufacture. So inabidi zinafunga. Yeah, inabidi to import. So hilo ni funzo kubwa, because wewe tumeweka bei ya stima inakuwa juu, no. Tunaweka bei ya production inakuwa juu, no. So hizi vitu zinakuwa very expensive. Sasa inabidi inabidi lazima hizo companies relocate, ziende South Africa, ziende Egypt, ziende wapi, zingine tu import. Lazima tuamke, na pia chakula lazima tuwe na self sufficiency. Unajua Waganda wametushinda. Nakumbuka hiyo miaka yote Waganda walikuwa wanapigana ile turmoil. Huku wahi kusikia mtu amekufa hata mmoja Uganda nje. Walikuwa na chakula ya kutosha. Na hawa wanapanda hii matoke yao, ndizi na mihogo, wimbi. So hata wakati wanapigana kulikuwa na chakula. Hawajawahi kuwa na shida ya chakula. Na unajua sasa hivi tunatoa chakula kutoka Uganda. Wanakuwa na mahindi ya kutosha. Na ukiangalia sisi mahindi hapa tunataka kuuza 3,600. Ya Waganda wanakuuzia 1,500 na bado wanatengeneza faida. So lazima tuwe na enough food self sufficiency. Hapa ile kitu ambacho kina tumeinvest ni pikipiki. Kila mtu kila mtu ako na boda boda. Sasa juzi huko magharibi ilikuwa naambiwa hakuna spare parts. Unajua spare parts zinatoka India, zinatoka China, na Chinese factories ndio hizo ziko na shida. Sasa vijana wako na pikipiki, kiharibika kidogo spare parts hazipatikani. Na kila mtu anataka kuwa na pikipiki. Sasa utakuwa unabeba nani? Na hamwezi kula pikipiki. Lazima watu wakubali tufanye, it's about time, because hizo mashamba hauhitaji pikipiki spare part kwenda kufanya nini. So tuzalishe, so that hata kama ni kubaya, unajua kama tuko na chakula na maji, unajua vitu kama maji ni basic. Ukiangalia huko most of the places in the village apart from Northern Kenya, maji iko. Na hata Northern Kenya tunachimba boreholes na tuna treat hiyo maji, tuwekee watu water guard, maji ikue safi, because water is life. Maji safi, na hapa Nairobi tupeane maji. Tukikuwa na maji ya kutosha na maji safi, because na hizi vitu zingine na chakula, that is where you start. Hii mambo ingine itaongeza juu. Ningependa tuongee kuhusiana na swala la impact ya kielimu. Ameagiza kwamba shule zifunge, rais sema kwamba second school by kufikia Wednesday, hizi tertiary colleges na universities kupitia siku ya Ijumaa kufikia Ijumaa warudi nyumbani. Now sijui unaitazama vipi, wakiwa shuleni especially boarding schools inakuwa si rahisi kuambukizana magonjwa. Wale wa day school labda wanaweza ambukizana. This move ya kufunga learning institutions, how is it going to affect us kama nchi? Na je, wangeachwa tu ama unamwondolea msemo sura hiyo? Unajua wakati government iliweka ile 100 transition policy, hata zile za shule zote za kubwa za Nairobi walipewa condition wachukue baadhi ya watoto ni day scholars. Sasa kama wanaenda huko nje, haujui wanakutana na nani, alafu wanakuja pale. So kukikuwa na mpurukupa ya ugonjwa italeta shida. So ni vizuri watoto waende nyumbani. Lakini impact, unajua kuna zile programs za shule zimekuwa completely messed up. Pili, unajua shule nyingi zilikuwa zinatarajiwa kufunga tarehe 7, tarehe 8 mwezi wa 4. So walikuwa wamebakisha kama wiki 3. Unajua wale principals na school administrators wanakuwa wame budget na wamenunua chakula ambacho kita last mpaka wakati huo. Na baadhi ya vyakula haviwezi wekwa. Sasa vitafanywa nini? So haya ni baadhi ya masuala lazima tuangazie. Pili, exams. Unajua wana prepare kwa ile exams. Although kama tutakuwa tume manage hii shida, then itamaanisha watoto wanaweza fungua mapema. Ama ile muhula wa pili tunaweza ongeza, ikithibitiwa tunaweza sema pengine ile muhula ya pili wana tunaongeza wiki mbili tatu zile ambazo zitakuwa zimepotea. Lakini unajua hili si geni sana. Wakati wa 1982 kulikuwa na kuu, na wakati kuu ilifanyika, hata kama haikukaa muda, najua kama university ilifunga na ikabidi watu wakae nje kwa karibu mwaka moja na nusu.
lakini baadaye walirudi wakamaliza masomo. Shida tu ni ile muda ambao ungemaliza masomo unapita. But unajua ni afadhali uchelewe kumaliza masomo kuliko kuwa kama umeaga. So it's a cost to pay, but it is for the greater good. Na zile mitihani pia kama itaendelea sana itamaanisha hatutafanya mtihani kwa ile wakati huwa tunawafanya. Tukiona kama maybe there is a delay, itabidi lazima tuongeze muda wa kutosha ndio waweze kumaliza ile syllabus, ndio wakimaliza sasa wafanye mtihani. So baadhi, na unajua shida ni hatujui ni siku ngapi wamefunga, because haujui hiyo itathibitiwa lini. Hatujui kama ni mwezi moja, miezi miwili, miezi hata China. Unajua maswala ilianza China November, December. Unakumbuka mwaka jana. Lakini walificha mpaka baada ya mwezi mmoja ikaanza kutokea baadaye. Sasa wakati wameanza kusema wameimanage, it's almost 6 months down the line. So hata hapa hatujui kama sasa, unajua hii imelipuka just last week. Na unaona tayari kesi zimeongezeka mitatu. Hatujui kufikia wiki hii zitakuwa zimefika ngapi. Na hatujui watu wangapi watakuwa wameaga. Na unajua hii ni virus. Najua ni viral infection, haina treatment. So ni ile conditions ndio unaweza manage. You manage ile unapewa maji moto, homa nini. Tunaona homa mara nyingi ukipata ni siku saba ndio inakuwa imekwisha. Lakini unapewa kama maji moto, unapewa asali, unapewa ginger. To manage the conditions, ile joto nini, una manage hizo conditions, lakini haina tiba. So na kama immunity yako iko chini, ndio umesikia watu wengi wale wanaaga ni wale wazee, kwa ajili immunity yao inakuwa iko chini. So immunity ikuwa chini na inakupiga, ni rahisi wewe kwenda. So una avoid exposure so that isi affect ile immunity. Lakini kutakuwa na impact kubwa kwa ile programs za shule, in terms of exams, in terms of school management planning. Wale ambao, swali ni wale ambao tunawalipa kama zile private schools, saa zile huwa hawako shuleni, utawalipa? So ama watakaa nje huko wakifanya nini? So ni haya masuala yote, na hao watoto unakaa nao nyumbani watakaa wakifanya nini? Because wazazi wengine wanategemea chakula cha shule ndio watoto wale la. Iko changamoto. So there are a lot of challenges na ni masuala. Na nimekuambia unahitaji thinkers. Task. Wale a small team, thinkers. Na si watu wa jamii yako peke yao ambao watakaa, they look through some of these issues so that una understand kwa business industry watakuwa affected hivi, sehemu ya masomo watakuwa affected hivi, sehemu ya judiciary watakuwa affected hivi, afya hivi. Unapeana, you think through, so you meet on a daily basis, some kind of thinking. See hii ya cabinet, unajua ya cabinet wale wako bado na majukumu mengine makubwa na wanaogopa rais. Sasa hawezi kuwa na ile courage ya kumwele. Na hiyo task force inakuwa ina report directly to the president, you know, so that wanamuelezea. Sasa akishikanisha hii na ile rapid response ambayo ina deal tu na maneno ya afya peke yake, na hii ina address the other sectors of the economy, then he will be able to come up with very good solutions. Na umeona kama Rwanda walikuwa proactive, walifunga mashule haraka. So wameanza kujiandaa. Unajua Rwanda ilikuwa nchi ndogo mpaka juzi. Kini hao unaona Kagame ni mtu ambaye anasikiza wasomi. Na anafikiria haraka, na umeona ameakisha kwamba baadhi haya masuala yanashughulikiwa ipasavyo. Na Kenya bado tunaomba tuoshe mkono. Standard newspaper majuzi ilitoa taarifa, ikaweka picha pale ya watu wanne wakawaita enemy of the people. Mr. Ndati, can you blame the CSS kwa hii corona ambayo imefika hapa nchini Kenya? Will it be right to blame them kwa sababu ya kuruhusu ndege kuingia na kutofanya zile measures ambazo zingetuepusha na magonjwa, kwa sababu ugonjwa huu ama virusi hivi ilikuwa China mpaka vifike hapa nchini Kenya? Can you blame these four enemies of the people? They are incompetent. You know, cabinet ya Uhuru is very incompetent. Most of them, 80% are incompetent. No. Na hata huyo CS wa transport Macharia, kazi imemshinda. He's one of those lackluster cabinet secretaries. Lakini sijui cabinet secretary, sijui kwa nini wanakaa pale. Nafikiria zile tribal and political considerations. Unajua, unakumbuka ile kijana ambaye alipiga picha? Si unakumbuka hata tukiongelea hili swala. Akafukuzwa kazini. And he was being patriotic. Yeye anasema China tayari iko shida. Na hii ndege China inatoka huko inafanya nini? Hawa wakateta-teta, wakasema hapana, unajua huyu is apendi wa Kenya, wakachukuliwa, wakasimamishwa, wakakuwa suspended. Kitu ambacho kilimsaidia ni mahakama na rafiki yangu Danstan Omar, wakili. Akaenda kotini, akapata order, so Kenya Airways ikalazimishwa
kumrudisha kazi. Na unajua Kenya Airways ilikuwa imeanguka. Wameiba huko pesa wamepoa ambaye na sustain Kenya Airways ni pesa ya umma. The taxpayers money because Kenya Airways is technically insolvent. Unajua walipora kabisa wakaiangusha. So hii ni pesa yetu iko huko. Na huyu this is patriotic Kenya because yeye anahusika na anaona iko shida hapa. So he alerted Kenyans. So basically there was laziness. No. Na tulijua swala linakuja. Why didn't we do what we are supposed to do? We take all the precautionary measures. No. Mapema so that tuhakikishe there is enough safeguards za kuhakikisha kwamba hatu expose watu wetu. No. So sasa hivi tunaanza kuongea. We are that's why I've told you we are being reactionary. Hatukui proactive. So at least yeye kufunga shule ni vizuri. Hata mahakama ku scale down ni vizuri. No. But you see the impacts on the rest of the economy. Umeona hata saa hii UN Economic Commission inasema GDP Africa, utajiri wa Africa 50% will be wiped away. Uliona last week Nairobi Stock Exchange siku moja inapoteza bilioni 120 one day. Na unajua paka wanazuia ile, unajua ile sheria Nairobi Stock Exchange inasema iki drop more than 5% wanasimamisha trading. So kama hawangesimamisha inamaanisha tungepoteza hata bilioni 200-300 in one day. So utajiri wetu is going to be wiped away. Pili hatuzalishi. Sasa kama hatuzalishi hakuna ushuru, hakuna mapato. Wale ambao hawana, unajua wale wengine wanaishi mitaa ya mabanda. Kama mtu anaishi nyumba ya mabati, lazima aende na watu 8-6. So unamwambia a self quarantine, ana quarantine namna gani? Unajifungia wapi? Hata si kula, mko watu 8 kwa nyumba ya mabati one room. So mtajifungia wapi? Mahali ya kujifungia, wewe ukipata unajifungia, utajifungia wapi? Because hiyo nini mahali mko wote you are exposed. No. So wewe ukipata inamaanisha hiyo nyumba yote wamepata. Ukiwao wakipata majirani wamepata. So baadhi ni baadhi ya masuala ambayo sisi kama inji lazima tuangazie. But those ones are incompetent. Ni radio zaidi ya radio 102.7 tuko pale pamoja Martin and Daki. Martin, kuna watu ambao wanahoji kwamba ugonjwa huu basi ni ugonjwa ambao ulitengenezwa tu kwenye maabara. Ni ugonjwa, si ugonjwa ambao umekuja hivi hivi, na kuna ma conspiracy theory nyingi ambazo zinatembea hapa na pale. Wewe najua unakaa na Oloipoloi na pia unakaa kwenye corridors of power pale. Kaka, hujasikia chochote kwenye corridors pale? Tumesikia hizo claims na, lakini kufikia sasa hivi hazijathibitishwa. Mm-hmm. So unajua wengine wanasema religious leaders wanasema iko kwa Biblia kutakuwa na locust na plague. Sasa hatujui kama ni ndio hii plague, na hata kuna vile vitabu vilikuwa vimeandikwa miaka ya 80 about Wuhan kukikuwa na hiyo. No. So haya masuala yote, but you know kuna pia zile conspiracy theory. So hakuna mtu ambaye amekaa bayana akithibitisha kwamba the cause of this virus. Although wengi walikuwa nasema kwamba ni ile chakula Chinese walikula. Ilikuwa ilitoka katika zile bats. Na ikatoka kwa wakikula kama hazija, unajua wanakula kama hazija pikwa zikaiva sana. No. So haya yote, kumekuwa na all those sorts of stories. But kufikia sasa hivi halijajulikana kabisa. Lakini kumekuwa pia na baadhi ya wasomi wanasema wamepata ile vaccine. Lakini hatujui kama ni biashara mtu anatengeneza waanze kuuza vaccine. Unajua sasa hivi ukisema vaccine watu wanakimbilia, naona kama masks kila mtu ananunua na sanitizer. Na Wakenya pia waambiwe waache kuwa na pupa. Wewe unaenda supermarket unanunua tissue 400 mtu mmoja unaweka kufanyia nini? Mm-hmm. So ukikuwa wewe peke yako na umenunua sanitizer zote, sasa wengine kama hawako nayo they are not sanitized, wewe ukikutana na hao si kama hao wakiambukizwa wewe utapata. Mm-hmm. So wewe utapata unanunua sanitizer unataka wengine wanunue nini? Mm-hmm. You know Kenyans are very funny. Na tayari supermarket zimesema wana stock za kutosha. So wewe unaenda pale unanunua sukari kilo 50. So utajifungia hii ugonjwa ikikuwa hata mwaka moja wewe utakaa kwako mwaka moja ama utakuwa unafanya nini? No. So you know those are things we must look at because hakuna mtu ataishi peke yake. Na we are all interlinked in one way or another. Lazima tunahitaji huyu, unahitaji huyu, unahitaji plumber, unahitaji mtu atakuja pale akutengenezea stima. No. Hata wewe ukijifungia kwa nyumba, stima yako italeta shida ama maji italeta shida. No. Umeshinda kwa nyumba una flash hiyo choo inaleta shida, unahitaji mtu atakuja kwani haja kutengeneza. Akikuja kutengeneza haujui kama amepata virus, so hujui kama unaweza pata kwake. So na anahitaji ile sanitizer. Sasa wewe umenunua zote umehip kwa nyumba na hauwezi tumia 400 sanitizer ama tissue, utatumia siku moja siku ngapi?
So hiyo greed tuachane naye na unnecessary panic. Ni vizuri watoto wamesemekana wasiende. Kuna baadhi wameenda shuleni. Hata wangu wale wadogo hawajaenda because CS Magoha, unajua wakati wali-air ile clip ya president wale hawakuona live. Wali-air president peke, lakini wakati niliona moja hizo runinga ikieleza hata CS alisema wale watoto wa day school na primary wasiende leo. So saa tatu niliona kwa moja hizo runinga na hawakuweza kwenda. Wale wa secondary nimeona hata msichana wangu yuko Upangani. Wametutumia ujumbe jana kwa message ya WhatsApp na kwa SMS wakisema wazazi waende saa tatu wachukue watoto. So wale wako kwa vio yao ni wakubwa. So wameambiwa wataendelea kusoma. So ni njia, lazima njia itafutwe waweze kurudi nyumbani. So that tukiangalia ili swala tutajadiliana namna gani. Na hatutakaa pale tukiongea na tukilament. Because unajua kitabu ile ya Biblia ya Lamentations haikuandikiwa Kenya. Ati kazi yetu ni kupiga pale kitabu cha Lulu. Unakaa pale you haufanyi chochote. Sasa unangoja wakati mambo imeharibika ndio utaanza kulia ati oh hii hatukufanya. Apart from the sanitizers na kuosha mikono. I've told you there are other serious economic issues. There are people who don't have incomes. Watafanywa vipi? Wataishi vipi? Hata saa hii lazima rais waita an emergency cabinet meeting. Waombe waongee na Yatani, aongee na wale tuko na madeni yao. They suspend some of those loans. You write to them and ile pesa ambayo tunalipa interest na principal ikuwa suspended for a while. So muhimu sasa wewe sasa ile pesa ambazo unatumia ile pesa ambayo ungetumia kulipa hiyo tunaweza kusaidia ku manage haya baadhi ya haya masuala na kunaweza kuwa na pesa zingine ambazo tunasaidia kama kusubsidize wale ambao watakuwa wamekuwa badly affected na hili janga mpaka siku ile tutaweza kustabilize. It is an understandable issue but you see how hawafikirio thinkers kwa hiyo system wale ambao wanaweza fikiria hii wako wapi. So lazima rais na najua wanasikiza radio. So I hope hawatakimbia kuchukua idea then they implement it badly. Wanauliza hii wewe ulikuwa unasema. And we love this country. Na tunataka wote tukue hai inji kuwepo. Because ukikuwa rais na hauna watu kesho utakuwa rais wa watu gani? Wakina nani?